Pia kwenye red carpet nimepata bahati ya kuwa na wageni ambao wamependeza. Cameraman hebu aonyeshe kwanza full jinsi ambavyo wamependeza. Umeona? Yes, aunt unaitwa nani? Pili, naitwa Pili. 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 Salimu mzee. Mr. Habari? Safi. Uko poa kabisa? Kamili. Nasema tai imekaa na suti naona umependeza kweli kweli. Kama kawaida. Yes, usiku wa leo ni kitu gani ambacho exclusive mnatamani kitokee? Tunapenda tu watu wafurahi wanyo enjoy kwenye harusi ya mdogo wangu. Kwenye harusi ya mdogo wako. Lakini pia ni jambo gani ambalo wewe kama wewe lilikuvutia zaidi mpaka ukahakikisha kwamba kazi hii ya leo wanapata safari studio? Kwa sababu safari mko vizuri, nimeona kazi zenu mnazofanya. Kazi zenu ziko vizuri kama mnavyoona wenyewe. Sawa sawa. Watu wanasema sasa hivi hii harusi sio harusi, ni tamasha. Asante. Asante sana. Nimalizie kwa Mr. Mr. kabla hujaondoka lakalaka, naona mmependeza kweli. Kitu gani ambacho wakati mmetoka nyumbani ulikuwa unakiwaza wakati unakuja kwenye harusi ya leo? Kwa kweli kila kitu nategemea au tunategemea kiende tulivyopanga. Sawa sawa. Na expect kwamba shemeji yangu atafurahi kwa maandalizi tulimwekea. Okay. Nafurahi kwamba Safari Studios wameleta kile tulichotarajia kiwepo. Nafurahi kwamba music iko vizuri, Lillian Catering anafanya vizuri. Ni vile tulivyo expect. Kwamba we are getting our money's worth. Okay. Basically. Kwa hiyo ni furaha kwetu sisi kujaribu kuweka siku yake ya kumbukumbu shemeji yangu iwe ni kumbukumbu njema.